Uangalizi wa Samuel Fatu Wanzani wa hizi mbao za kimatangazo wikeo leo Sushar kena wadzimanani leo rihunda na wakati mahususi amande huu ya siwona na wadzimana Said Hassan Said. Salamu alaikum. Waalaikum salamu mwanama journalisti. Ngaone dakika nzima ulauli wala wakazi wikeo ngaridungao imakatiana. Assalamu alaikum watukufu ikawu mjipa rao harmoema suwa ya kumori. Na mjipa rao mbali mwa kumori. Ngambeleho tosaza usalamu judanyu. Wazima na izifami zonti pia. Wazima na maesidamu zonti pia. Mungu ahube ni maisha menji. Ahube ni maisha bora ya duniani na ahira. Namo marabe menji mwana mwanzeno wangu. Sidi Hassan huli honda ulo wakati wikewo. Leo hurukubali mbavi ya ujaru hadisi wazima nao. Ya raisi wahi dawla Kolonel Azali Asumani haringe isore ya juma ya baraka ya husikuwa leo uharuma umjua mitamihuli. Lakini ya mudiri jimla hawaja wahele shirika la kumo wahele kampuni la masulia ni la Komor Telecom. Hala hiki wanwahazi ni madhomana wahele shirika lino uharuma adibavula mitamihuli. Mtukufu uharuma adi masuala yano kuli uhaswata anwekao wanwa kaulidia au sekunda ubi ya mhuwa hidula ya jote ngele haruma liba vula mitami huli mahala anwekao haswata dobangu wa e-guvernero wa heisha isi wa shangazija ya jote swali esola yini ya jumain mal asaf shadidi hindi na uswali esola ya jumain haruma liba vula mitami huli mtukufu hujuma ima suala yana asantana wa barakatu nga muhambia mwanama journalisti amba uenda uona hiyo muhimu, uelewa? Yani uenda uwaone hiyo muhimu na naukensi udongo hambilo amba ndongo ijiri, udongo shindana. Uelewa mwanama journalisti? Naam. Sende mita mihuli tishuhudia kweli kweli amba President de la Republika Azali wana wakomuru wa mwanzao. Yani namna arengwa harumali jira la mita mihuli na mita mihuli mjini kabusi mwajo ni hadaya awajo ni hambianrabo amba President Azali kavote wa Ibrahim Mzee kavote wa hizo nrabo. Bitneheka mdo abenze, ake opoza, adongo razi ntasibihi, ata mamaha mitamo, yote na ushinda nshindani na wae. Dema na mkumu radio na ankili ya heno roro. Andata wasuli mitami huli leo, President Azali ya evite wa uhu. Yani kapsi mdo ajo hadaliha tena. Wazima tena na mtukufu. Wa Alhaji Madikao yo dema na trangulia da hoda Komor Telecom. Alafu leo aka oblige tena a invite wananya mavamana wananya wafanya uhazi wazima na yo Komor Telecom ubo ikawa ba paraiba hata mamuwai daula ngendo hule na muwai daula wae da mtungua Alhaji Madikao kama na inu wema nyifu ndonono mana inu timenyefu jahibu wanduwa kama wamenyefu la mada hoda Komor Telecom. Ala hiki tena na i wana nyama zefu wahandani daf ametbura yo mana shimwali kao aminifu ndonoro swalihi ikao ajumu ndama jira la itandra ya yo de ase akao amada hola Komor Telecom wazima na mtukufu wa remi ikao ya lawa hamai hambu mtuje iyo yani zinrongo uzo izo zibi rinrongo na majonalisti mana mdo aonomba ingazija ijuha na wana wamwali walio ngazija wawenzao Azali wajuha na yu wana wamzuwani walio ngazija bamu watukuza muhuwa idaula waka wajuha wande watukuza Ibrahim Mzee mitamihuli watukuza na iswala ya juma ya leo ikama swala hiyo Mwenyezi Mungu arenge direct welewa wana majonalisti Mwenyezi Mungu arenge swala ya leo direct wekao mtukufu President de la Republika Azali akabu moja na wananya mazefu wa tekeleza ijuma mitamihuli mjini ama mji mtukufu walijira lambude mwanama journalisti sikaza wawo nekabona za orongoa niengeze mwanama mruha nzambavi ya shindia rambu uwe ya ukaya lesuala lino kalitiha wangu hadaraja wekao denamna wekao duma kawona yihaiba nebashasha ya kavumia haku harma wa mjini huli hudu wa muhuwa hidawla huswali eswala uharuma umji wa mitani amuhambiyo mwanama journalisti amba yani utukufu ikao wakamita mihuli leo yani wanadamu wenji
yani tis amina ba kapsim ruikao ala wafu yani wanada mwenju wakana furaha wilewa yani furaha nyengi suwa felewa mana bale zihararazi kanyenji wilewa zihararazi kanyenji amba kamnauda wangu kanaupara wangu msirini alafu yani wangu wanda para surprizi amba wanada mwulewa kamita mihuli mwanema journalisti kapsim bajo kila hadaliwe tena amba president Zali kasina wangu au kavotewa kapsim bajo kila hadaliwe wilewa mwanema journalisti yani wanada mwenji waka mitsamihuli hama hafla miliza kaho leo maana ngubu hafla ya mtukufu wa Alhaji deje kawa tangulia daula kumurtelekomu wuka mlahiku wa president Azali ya mangeswaliyo ijuma leo mitsamihuli hama mjikao wakua iguverneri Ibrahim Mzee na ima na hode mjikamba aliona mbumshe halafu zirogo yuzo yuzo yani zire nguwa haujirima yani zire nguwa haujirima atamda kuhensi ya mari leo ambo sede isu kuanduwa na kuhensi wa tena mara ya wili ama investitori ya wili mwara nguwa ma ufuba toni tamimuli na mwama rabi menji manama ukharuma le suala lilo ima hongar joga bili abingei ukharuma suala jirojina da uzu hamla uzu maji wekao ya tsimbo hongar joga urengo ukharuma omji wankazi le da uzu lini liendili ya usikuwa leo maji wekao hongar joga ubalia umkabala wahitan rayon sipia ya kutkara randi salimani uheya i lejira leitan rayon sipia uwaswili uharma umjiwe izomorini harma mikabala na hunu mrungo ndi ya wani ya ukaya hama wanruwa uweka mwajok jihunra ho kiblan kwa nakoduka na ukosefu wa maji tawula haku uharma alisu alalina manama jurnalisti wa mitiwono i hazizo busfanyiwao ya imaji yayo mana sede moroni kwa la sede tsandra ya tambajini tsono yani hazizo esfanywa wahenda domo ni ambajini utujuru zingamazo ke tsimbo maji yetu juru ngatilwa amuyelewa mba turino ne ka kweli hazizile zisa tis amini amba moroni au miji aliyo karibu na moroni ya tutambia maji ule mwana majonalisti no. Mana imaji yayo ngiala wao ujusi ha elewa yani hale ya kabiri nzini ya kota hei uju maju ya mamli mayo tinyangu ule mwana majinalisti no. Bia basa eno ima ingenieri walua kree imaji ya vira uju amwelewa maingazija nekati uroho mbi na umenyefu ito ene ya maji yani tangu ya maji itolawa neka kweli zihazi zisa wangu wade watamia imaji ama logi ya buli wao ingazija tu ene ya maji ule mwana majinalisti kavano uka ukosefu wa maji hamade namna wikao udozi dukuru ya tambu ya majika ngazija maana ulawa tabeni lilawe lende bweni tili vuvun la renge maji ndio no. Tiamo mabido dongo tia mijini tuju tambu ya maji ikanziro moroni be sirkali a unons a hula ifo afaje proje yangine ya ukane mwana mkomori aenshu ngazija a stambie maji wabo i solisi ya fanyo la mshwa maji ya leo juicy hunting hiyo fikira mbi maana wandu wakufanya mtwala on waele wamba maji ya mlima itinyangu na mshwa maji ya lawa mashongo usiha hamba be maji ulawa riga hea mashongo zio tino wanyangu alafu wale wakre zifikira zile ngere ilo wama ingazija ito para maji ingazija ito para mana neka ukodu ngazi kiyozu wanuzamira yani hiyo preskide ingazija uwele wana majunalisti no. Marawe meji adenge ukharma li suala lino harma suala jirwa jina wikao kalitufa ni hanambavi na lino nadi li suala wikao harma ezi wanza zampira wikao nga zinshi ukharma imasiwa ya hatu ya kumor randinzuani nga zija ngizu tafauti rehani zi wanza zampira wikao nga zinshi ukharma shisiwa shamwali mfano do tukaya nga rijuho nesa ya ukaya ihumwali dukaya yuhumali ku eka unja haruma stadium pira kutsu mbaba hana weka wa ngaba vitsir halu haya kima nga mbaba hana weka wa nruju wa yema juweru wa dewa kanti wa yele wa wajire kebe shangi wa nja hostaji kutsu wa parisa hawa jauna zila turubi ni mahala weka wa wala masupporteru wala masupporteru weka wa hende na ukanti wa haruma izu wanda zampira hadaraja yuhumali tanke mkazi wikao hangu haruma shisi wa shamali enokto ino wiparoji madomana wa alike nao nezu wanda zampira manama journalisti habarizo ranguha lemu mwali kweli
yani harmai shanza shampira shamwali isho shidhulumishiha elewa yani isho shidhulumishiha mana wahijanga zija yani ngongalio mpira au ene nzua ni kuparumahano tranquil ukenzi ungalia mpira tauhisa haya majueri bata ikawamba ya jatere wautula walwe wafeksteri wandu wakenzi waprepare nobuzao andao mshanani andi mshanani yafanyo uza laasi hitere alafu mwali rangusku tere hiyo yafanyiwa ya tuluwa igazo ataleo kawashida wafanyo wafesteri uozi ufanyo inatubi ni kamba wangu watoketu wa onempira bewa iwona sukugulio machi wawo mara ya mwali ngia himao au ya renge magaya wakensi waono mpira alafu nongoezo waminga mwelewa mba ijokiri di madhoma na waka handaniho de kawaka nazifikira za ukamba mwali iterere ngeletu benga mwelewa amba safari ya leo rangu ikao Bibi Shamina datendia uguvernera mashisu wa Shamwali na iwana nya ikao leo wa shangiriao ispori ya Komori wana wa Mwali na iwana ikao wa shangiriao muhuwa idaula nga mwelewa mba championa ino ya hikoma mswiri zihazi songianziani ziterezo zifanyiwe ivesteri ifanyiwe iturbini ifanyiwe ne wa Mwali wa parevahano tranquilu wa kentu wangalie machi ngono kama leo wa championa Mwali wanzuani na wa Mwali bewa wangu wahimi marima santineli ileo nusu wa kenzi yani zindrongo izo wizo zikoone samba kweli wanruwa katangulia chitwa Shamwali au wanruwaka hamai yezi ikawo wana wa Mwali waka wale mevu kako shida udailia chitwa Shamwali shapara haki yao benga mwelewa safari ya leo riwonao imana Mwali ikawa iwa fretan yote ministru wa aminajma giruonao ijitihadi ikawo azisika harubashi tuwa Shamwali giruona jitihadi ikawo azisika hama nzuwani giruona zijitihadi ikawo azisika hama inga zija haunda ambiyo kula mahanobulio wafanyu wabundo ufanyiwe kula mahanobulio warengelezwa pareo nifanyiwe umojana emu huwa idaula na wandu wa shangiri yao pakti serse ulewa manama journalisti amjoba championi ama hani wandu watu paravahani wa kenzi hauzuri yani championi ama hani amjua mba wangu watu paravahanu wa kenti uangalizi machizao hanafasi uwele wana majunalisti na na marabemi jiu haruma li suala lilu takriban ya maha mfukare wikawo raisi mzamani Ahmed Allah Muhammad Sambi ngu jihungu zifungu ngu jihungu hula juli hatampaka di makatiani yani ngu jihungu zifungu ni hatampaka di makatiani na hunu baundi ya madhamana wahi sirkali hau baundi ya madhamana wahi tini wa unisawi ya ukaya ikara isim zamani hadu anzaya tuwa mbabahna wikawu ya jihunrawu baundi ya himaraya baundi ya huwa nubikawu ngu wadzmanae ngu ajoji humkinisha wakena furaha hata hawa njitrubu uharmai public yaani uharmai nisi baundi ya hanga unisawi ya ukaya kayiri raha ya titulu huliku dawe uharmai masuala yaani kwa mimi mwanama journalisti ni katikana amri ya urongolo wa sambika sitolwe bale ni jorongo wa kairi akadzwina yangine abaki bale zabari yani kairi akadzwina yangine vano wami tivenze ikawo fundi mhadazi yani mtivenze fundi mhadazi uelewa mwanama journalisti yani ufundi abaye mhadazi halafu na ikawo mitikana amri bada ikawo petitwe wawo paka suku ikawo labda dunia ijo koma dajula bale njurungu atina kazu na yangini. Yuleo mwana majunalisti? Hujuma bala yangini. Hujuma bala. Mana handani. Natabu na shida. Handani raisi mzama ni sambi. Yani akota haridhara uwa mwali. Uwelewa. Hatafsiri hindi ya kanzi. Yani akota haridhara uwa mwali. Mbrashundi ili weba. Uwelewa mwana majunalisti? Naam. Raisi mzama ni sambi. Ili akota haridhara uwa mwali. Ya ukamba leo. Ngulao ngunduwa fayise voti. Mana wa mwali hapa arabe umambia la kenti yani udongo msika wa mwono arumbinge mwenzo udongo mwonesa zinzia yani uo swafi yana kuridhara wa mwali uwele wa mwanama journalisti yabili donk uzone za tukeza lewa uloki nyume na reishi sambi yani rogwe vule mai ntuki ya swafi yelewa hauka tena amani hika mai nti kabaka nuko za tambu mdo wako vote wa hanafasi ajati ya shari ya shawuizi wa vote ajati anongoza kwa sababu mungejua ingeza vote welewa mabana mdo atama hayangu na jibua zile pia tu abia zile zienzi
alafu leo naikia wangu ngorongwari la isia sambiga dhulumishiho wambilo wakoli wana wakomori kweli wana nukasijua shuanzao wana wakomori nukasijua shuanzao beneka kweli hizo mkodu nga tarihi ya sambi wakatare nga yezi 2006 ata uja 2010 la mishwabi wana wamwali kufuru sambi ya itimba babo yani sisi amina mba wangu neka wazigu nga jumrari ya yani kufuru aziti mba babo kufuru nye jitwa nkanga hoba ambia wangu walo na beshele ya wajom wajomtutu wa sambi wa mtuwa nga muhambio manama jurnalisti mdu wa mando lazimishiwa amba ake na hamu na sambi vale alio vale yole dosari mana dosari ulo wakamu hunu wa duwa tuwa sambi uwele wa manama jurnalisti no. Neo mkiyane mahakama aonesa amba waika kujua shiarabu yani zinu kusikufanyishi hao pia kusikufanyishi ya shiarabu ula mishwa uyelewe amba ile yani wanada muenji wawo wa mrariha uwelewa manama jurnalisti wanada muenji wawo wa mrariha kasi mtaha tena na ugono sambi ujaufunga ndi niyena azali 2016 mdu wa handa sambia mdeklare abala nchua ngea mwai guvernoma de dosari yani yede mdu ikawa sambi akumanza mwai sirikali yahe wazi jeke tena walio aka opoza aonua mba lazimishu wa mdu ikawa amtangulisa mwai sirikali ya azali de dosari ne uono dosari wae wae aonesa mba zinrongo zo sikoja shiharabu wale sasa mara mbazo ambazo sambi da kujere uwelewa wanama jurnalisti halafu bada babu yo timu ndu la mishwa uyelewa mayo ndu alio na wangu au timu ndu la mishwa msikini betneka sambi mwanadamu rai ya mkomori hawajau raisi mzamani fundi hawajau zabari hii ndi utona imani hojuma mbabahano wekao ya ili yoleo wano wanadamu wenji watongofa ya mari sambile mtume au sambile mungu yani ngobu andu wenji walio pirizo ikama lazimishu wangu wandembio watole kasi dhulumishie beo watu goti kare sambi yelewa sambi mana sambi yaka prezita yaka prezita beo ati mingama nyenji jana ngombiwa ni hambi ya amba saidi wawe wadungwe sirikali ya azali ne azali ajame nye sharia paka masiwa abasa nukule mbua tofanya ndongo zahe hake mbua thape ni mbua tofanya mwali mbua de ikomori joka harma haya amani simambia hewe mdu waja voroga sharia isho yode sambi mdu waja sharia isho yode sambi mana wakati presida de la republika jaheti mkonti wawana wakobo la mshu wa hadisi wakudugane mkonti wa kweli zibalibala zilawe ikana mna iyo mzuwani akufanya permiehe mzuwani mgazija akufanya permiehe mgazija mwali akufanya zahe mwali sambi uhea da jamenya ndongo izo mana Mohamed Bakari akamzi ya sili mzuwani wako aja zimenye amba wae lazimishu wa jere zi mongo hizo mana kana wakati abakota wa mwali kaspare turu ya olewa alafu mwana majurnalisti wanruwe nguwa orenga zi deba za upeu wari hayo wangazija yani wanruwe nji wa orenga zi deba za upeu wari hayo wangazija amba angazija kabenzu wa mwali wangazija kabenzu wa mzuani ne wa ingalia maitare ya ikomori mruati imba zimbinye nji hama ikomori ya medabdala amedabdala yu mzuwani mwana majinalisti no. Amedabdala yu mzuwani henda juluwe itarehi ya amedabdala wakataka prezidan ungalie nga maziti bako moribano na wanruwa ulu wa ikawa wamba wadziwa wakati juna na wadziwa habi na wanruwa ikoni ikawa wamba wafa yale amedabdala ati mikufuru bano yote mdu wa mando afaya kuamua aliswali hii au wawandu wenji halafu wanruwa wenji wawandu wala zitarehi wajari ngelipichabi na nrongombi ama wamri hawazali amba azali dali wapewu na hama ugali ya kweli na ndongo zake ntindo presida azali demu aja na ama ni ema siwa yangu wanama jurnalisti presida azali demu aja na ama ni ema siwa yangu dungai tarehi kaisi bali 2008 wano tarehi ya hensiwa no. Dungai tarehi wanama jurnalisti ne kami heso uhiriwa uduwa dungai tarehi uwele zendo amba azali demu aja na ama ni ema siwa yangu uwelewa wanama jurnalisti. Na marabe minchi mwana mamanzi nangu Sidi Hassan Said hodiho kharuma enokto yu mru ya shinde mbabi ya rambu uwe mru ya shinde mbabi ya lewe abenge u kharuma suala jiro jina ya ukaya dili suala la husu ze taabu zamo njewe kao nga zire mawe ya komor hata mpaka daba sana huni dawla
haina usiku ngonyo sio kanga rifanyo eza hatu dhomana ili wakomoro wakiharuma hawa ya wewuni na honu dabala babo harmule sualalini bengi hini wakati sa suli vungu wa ima hongi wajibu leo lidhukuru mbabi ukharuma le sualalini wanama jurnalisti sualalu wami lijibu kula kati welewa? Naam wami lijibu kula kati denga mwelewa mbabasa eno yani zinrongo za umwenje zihandi sao paradalao welewa? Yani zinrongo za umwenje zihandi sao paradalao na asikeri miyamu nyezi mgu na emitume ya he mmoja na emu huwai daula na wandu wa shangiri yao yezi washinde wandebi yata yani zitambu zino zilawa estuwa fi yani mwanamkomori kastambie mwenje bea basa nyonga muono mari junaidi yani andisaufanya zi efori mmoja na esirika ni mwanamkomori ake harma hawa ya amani ya mwenje mbamiyo sireme kiasi kabasa nga muono zinrongo zihani sa urengelea elewa zinongo mana tationo ikone abasa mundao anafasi sebo mana hore bano ikao capital ikao wasraba kira kana hamu ngondondo amba bana ndini mwenje ulio bonzami kosu wasuli koni na ikoni hamwe miji atare hamwe miji ikao wazigara yezi nimero ikoni mana ndi watabi hao mwenje abasa no mwenje ngondao labesha kause na mwenje mwenje bengo ngondao ata woshino para juya fabwe woshino para majika ama ya fabwe ama da holewa mwana majunalisti na marabu meji mwana mwanzu nangu Said Hassan holigo liwo riringu wakati wunu nazili rahamadezi ya hanza hawa jawu rijir hadisi bwadzi manawe sha mru hanza mbabi ya shinde ya rambuwe haungo tiba ya shindi ya tanabahi mbabi inamna wikawu yumaisha madziro wikawu ngaremo mkazi mkomor ujo para jayi khusulimu mwahida ule ngesirkali hojuma imaisha madziro wikawu ya panra ira ya mkomor ngushumizo haku mwanama jurnalisti maisha ya mkomori hauzi kufuru wikawu mwana mkomori azien shiu aina katu wami zirongua magezi hamai ishindo shavulu vulu yani shindo sha vuluvulu isho de shatika tambu yama na mkomori harma maisha ne kasirikali kweli namna ikao yenda umbiu ikomori ike harma hawa ya amani mana mkomori apalendusha rahisi ali mana mkomori alale hanafasi aoneshe mwenji hanafasi na wanjie vuluvulu wandali nganise zipri yae zinrovi wanjie zinyama, wanjie zinfi, wanjie mabawa, wanjie harmai ntsohole, yande volo volo tu, na muhambia mwana mkomori kana uparo tambiha tena. De mwana mkomori shimtambi shao, de wekao nge lao da honi, are membi ya mangelo volo volo, mana mabawa ya 1500, ashukua japara ya hei 2000. Nge lao da honi, are wendo volo volo mana, infi kilo 2500, da para ya hei 4000. Yani zipri mbi za wanawakomoru wazien shiu wizo ke zitungwa ode vulu vulu. Lazimishwa sirikali, badaikao. Nge ina imani na wanawakomori, badaikao. Muhuwa idaula, wele nza ikomori. Badaikao nge nombiu, mwana mkomori. Mahayano wa kiharamu wanafasi na nge vulu vulu. Mana ole vahano zimakufuru. Na zipri mbi za lalia vulu vulu. So ambele kango tsao pia nongo mbi, henda vulu vulu. Wanjia volo volo, utuspara pia sikuwa biyambi yavo. Neka sirikali, ashinda regle, istambuza volo volo, ahenti spri normali. Mwana mkomori ato kaharma nafasi, ule wana majonalisti? Na mzee. Mwana mkomori, kasenebali, nangede volo volo. Mwana zikufuru pia gezde volo volo. Badaikao li jeshi gelibiri yao, wanu volo volo. Badaikao la meri gelibiri yao volo volo. Na avirie na zipri, zikesa wa. Ule wana majonalisti? Na abirie na zipri zike sawa. Deke mkomori nge hulo hindu hali tujuru maesha tuka hali. Yelewa maesha tuka maziro. Mkomori nekage hulo hindu hali maesha tuka maziro. Ilfo zike sawa. Namo marabe minji hauko ula wakati wa hachungwede na utria tanliki zinyakati zemusu zinu. Ngu atandero ngo hindi hosunumu mwa hidaula hawadzima nesirkali ya nyumeni ya hii. Suala hachu la mandu. Suala vili, ngu amini ya ukaya kweli. Kusisa wana la marayi ya wekao
ngo uno mavara ngo una marongo hata mpaka dava so otsu amini ukanga rjuhe dar mu emergency wa mimi mwana ma journalisti ngam amini amba muwai daula ngilumbio ikomori ikiama emergency benga muelewa tena amba mwana muwai daula na ko irumi ya 2016 2019 hata 2024 de ekipu ikao ajande na yumbio tena 2024 pa mwana data 2029 emergency yetu ishuwe uelewa mwana ma journalisti hatafsiri ya ukayange pasoba ke ekipu ya nyumeni lazimisho muwai daula azungu ekipu ya nyumeni idiona majueri mema tena watu ye vise za shuma uelewa mwana ma journalisti no mana ne heka imajueri de yale ya rumia hule yale de wandu ikamba wa rege za yezi ya muwai daula dingoni waregeza maisha yao na mkomori dingoni maana bado mru rengwa ubolwa vamana ile sasa amadi ambasadi yali jela ulio yani mru rengwa ubolwa vamana ministri au direkteri yo mru mara ambasadi wali jerali lazimishwa kula njema zivira mali jerali yani kula zinrongo li jerali tsa hao lipare beko palomba ubolwa vamana bea tamali jera kasubutu ubira wele mwana majonalist atabali jera kasubutu ubira bozi uke na mtu mwade arungwa maida mgali babo azalika no provenzwa ne kazali azungwa wana wa komori ikawa wanziwa wa majira wana wa komori ikawa wa juo politiki awati ama yezino nga muhambiwa ma emergency tuka na mwana mkomori kanao karamatamu welewa mwana majonalisti bene heka presida azali zinrabu waziona hama yezi avira zinrabu waziona harmazi votezino mana one swangra bonyenji amazi votezino mungwai daula one swangra bonyenji aele wangrongo nyenji amba imagomana akate akatedeza mayezi yae wenji wa mwambia ndrabu magomana akatedeza yezi ya mungwai daula wenji wa mwambia ndrabu sabna ngojomba wa mhadaya ngojomba magomana menji wa kashira mwami jiao hakiswa hizo ndrabu mana bana mbuda mamuji wa hofanya siasa gozuru ngwa bo tsoshinda usijwa keti moroni atasukia zivote urongo rwa kama mansoshinda mali jira langu you can know kiri il faut ndacho bolo vwa mana ajue amba ile game mruma wa mujika adha game mruma wa bavu kadha na nisho abirie imabavu yayo abirie muji wahe aeshele wakati wa vote wanako vote zijaza ba depute izoge skaribu presida zalika na ukira hadalu tena wala mwana majonalisti, presida no. Zali, kana ukiri ahadalu tena. Nga mjomba yezino, mana iliona retari ya uhe ya presida zali, getanga liye mronronro, iwana wa komori ikau, wajo shida avinge komori harma emergency, atanganyehe na wao, wasuwe maisha maso ya komori. Jahe waonesa bakasa hamrikau, andake dhwamana hafaida na fusia, geta hamrikau, leone kage dhwamana, dhwamana ya iwana wa komori pia, presida zaliwa ilawa ulawa yae ngilona uzungushia wana wakomori presida zaliwa nika upashia bure presida zaliwa muna pashia hile ngeda uzungushia wana wakomori ngeda uzungwezi projezi je komori kaina ukiri imze alawa dati ike aje wanjino do oregano umenya yo kaina ukiri amwelewa ba presida zaliwa toshanji wa mbwale pia uwelewa mwana majonalisti no. Ya bili wamikame nekatika na amri ya uonesa mba presida zali henti direktor generali kava usi mtowe henti direktor kava mtowe njo mwambia presida zali amba deje wa unikori na deje wa soneleki wao na wafute bahano ataka sonehanwe tena ule wana majonalisti no. Deje wa unikori na deje wa soneleki nikombe presida zali njo hambia mu wafute bahano kasonehe tena riwonao idahusi kasi komori mungu ajojalia wano alio ambe unonomo enji ne hidrokarbiri yenda hauzuri kusikia mago tamu wele wa mwana majonalisti naam idahusi kasi komori miezi mungu ajojalia wano alio ambe unonomo enji na maisha menji mmoja na ezifami ne ngodo hidrokarbiri yenda uzae monondo leonge rona madejalio surplasi be kashinda ufanya devarizao wa bolozo aina suku tahamu welewa halafu
wabi yararu mana ino aliyo maya dahula komortelekum alhaji madi ngeri mnyam nyezi mga ba presida zali badam tsungu wa amba alhaji madi ikawo wae mwana aminifu mana ikawo mriam nyezi mgu mana ikawo simenyefu ikamba hano basi komortelekum ino deideshe basi ikamba aja asofi wana wakomor waleo maya dahula komortelekum dere lemo wae nasuku shajima deje aina asuku changeo madeje leo ripara mana mwenza bahati barde ino mana mwenza malezi apara malezi mana ikao ajoa ndo hazihali rijale bolo ayo da honi wanu presida zali rihensi yeyo riwone zijiti hadizahe riwone zifikira zahe beka isikamba aina kati ger changeo wangu ino aja ala wa ino aja ala marimbu mshwapeu yani dahula kumurteleko mnifanya mari mgu mishu wapeu mamu mishu wapeu doki yaba lewalu uluwa lishwa alafu dahula kumurteleko mga mwelewa shirege zao nyuma do ushia jima deje na kati uje deje abuwe mapesa nzae uje deje abuwe mapesa dazali rilishi ya inu babi ringale fikira zae maena fikira zae nge zinjema zikadza babu na majinalisti na mesaji ndo wa janzombe haruma dakika nzima haukaula wakati watu ukamilishia takriban dakika ngapi mesaji yangu mkuu wana wa Komori na rehime risanganyihe mmoja nekadu walio mwali wasanganyihe na bibi Shamina nekadu walio nzuani wasanganyihe na Dr. Zaidu nekadu walio ngazja wasanganyihe na president de la republique mmoja na governor Ibrahim Mzee wanu wandembio ikomori balbala zinozilawe wanu wa elewani beka ina ukiri Komori yende usoni ne wanu wa shida nao yoka ikiri ama gerivano ngovuro rivure urongware baba watu wasuli bahangu ili fondo wake tibu moja jaibu ikao siano mwezi mungu arabai bahati amba presida zali aregea tujuru barasa ya president walaga muhambioni kabusi mru ikao ajo urongware azali atola wale ujefanyo vote azali wala kenta kenti mru kasi hadalo ina opposition ikamba angole tasbihi za opposition lokwa azalatu la miheso na azalige babo ngendo ata mama hamitsana nduna akensi anjia mai yezi atoe fikira za duka skensi ahadalwa mana mkiwa kwa hadalwa wa ria zalika kensi aha wa ruwa mwenzo wa muhara ya yani ngo bwangu hadalwa na mna hiyo muhadalwa bojuzi amba zalimu to mshinda aho muhadalwa bo aina sibu muhadalwa na opposition na azala ipara zivote ahiruma baso yimso shida muke baba mantasi za mahamitsano kamlishu wana wakomuru maelewa amba azala kenti akenti Shamina kenti mwana kenti Dr. Zaidwa kenti mzuwana kenti Ibrahim Mza kenti ngazi jake mwalao maja matengelea na wao bavuni na wao mahende sayi maswaya komuru nuka sikira hadalwa miheso haona mnyaha vila bavuni na dalogo jilaumu mananga mjua mago surprizi wangu mbobo wenji kao amba watongia maiezi mba tuwelewa babale zile kweli zile saida kwa zirongo walewa zile kweli zile saida kwa zirongo wa alafu bali zangu i direkte angu do mushiri ya wana wakomoru wa yeshua wa mji mtukufu wa Jumashongo uharama ho mze wangu alawa Jumashongo ya hambu na ubushiri ya wana wakomoru wa yeshiu harama imu wale wa mji mtukufu wa bandar salama wode vano mzazi alawa kawa ubushiri ya bahati njema na maisha menji ya duniani umoja na izifami zon tipi ya si kazao direkti yangu sabaki wao ema talazuzi ya jurnalisti marabe menshi mwana mwanzu nongo Saidi Hassan Saidi huliko nda ule wakati wiki ule u hurukubalia aidwa rejer hadisi wa zivanawe sir hadisi haru masuala menji panda mwana hadani ridukuru ye nukta wikaw ye mhu wahidu la kolonel azali asumani haswali e jumainu haru mwamji wa mitsami huli hawajawu hawajao ya mudiri jimla wa hili kampuni la masuliana la kumwa telekoma hala hiki wanrohazi nizidera jazonza za hili shirika la kumwa telekoma haruma omji wa mitamihuli hawajao halika dhalika ridhukur le suala wikawa raisi mzamani Ahmed Abdullah Muhammad Sambi takriban ya mahamfukari wikawa bujuhunro huzifunguni hata mpaka dimakatia jabu ya wikaya ridhukur ezuanza zamu zamtezomburu wikaw nga zijonra u harma emasiwa ya hekomor ranzinga zija huwa suli nzuani wikaw ngizo tafauti rahani zijonra u ikhu mwali jabu ya wikaya ridhukuru u harma li suallahu su emaisha madziru wikaw nga parihani hao u harma yintiya hatu imakati ya musya
هتنبقى دابا نوصل ميل فاتوان زين نرونا نحير وما توفيق إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وجزاكم الله الخير.